Hello, kwa majina naitwa Dr. Ibrahim Chenza. Watu wengi wamekuwa wakiuliza swali la BF Suma ni nini. Sasa leo nataka nikujibu BF Suma ni nini. Kwanza kabisa, BF Suma ni kampuni ya Kimarekani ambayo maana au abbreviation ya neno BF Suma ni Bright Future Superior Unique Manufacturers of America. Lakini maana ya kamili ya kampuni ya BF Suma ni kampuni inayofanya mambo matatu. Jambo la kwanza inafanya tafiti, jambo la pili inafanya utengenezaji, na jambo la tatu inafanya usambazaji wa bidhaa natural au bidhaa asili kwa watu mbalimbali wenye changamoto mbalimbali za kiafya. Kwa kampuni ya BF Suma ni Bright Future Superior Unique Manufacturers of America, ambayo inawasaidia watu katika swala zima la kuondokana na changamoto mbalimbali za kiafya, kwa sababu wameshafanya tafiti kujua chanzo cha matatizo ya kiafya ni yapi, lakini wameshajua nini kifanyike. Kwa hiyo wamejua watu wengi wamekosa virutubisho, wao wamevitengeneza virutubisho ambavyo vikienda kwa watu vinawasaidia kuondokana na changamoto mbalimbali za kiafya. Kwa hiyo hiyo ndio maana kamili ya kampuni ya BF Suma. Lakini kampuni ya BF Suma imeanzishwa mwaka 2006, ambapo imeingia Afrika mwaka 2010, na hapa Tanzania imeingia mwaka 2012. Tupo mikoa mingi Tanzania. Kwa hiyo BF Suma tunafanya hiyo kazi ya kusambaza hizi bidhaa. Lakini kwa kusambaza bidhaa za BF Suma kuna benefit mbalimbali au faida mbalimbali ambazo tunazipata. Kwa hiyo itoshe kusema hiyo ndio maana ya kampuni ya BF Suma, na kampuni ya BF Suma inajihusisha na mambo hayo. Baada ya kumaliza maana ya kampuni ya BF Suma, leo nitakwambia faida gani unaweza kuzipata kwa wewe kuwa mwanachama wa kampuni ya BF Suma. Kuna faida kadhaa ambazo utazipata ukishakuwa mwanachama wa kampuni ya BF Suma, na hizo ndizo zilizosababisha mimi binafsi kuweza kujiunga na kampuni ya BF Suma, na wewe pia inawezekana zikawa sababu kwako kufanya uweze kuwa mwanachama wa kampuni ya BF Suma. Sababu ya kwanza ni retail profit, tunasema faida ya rejareja. Kampuni ya bidhaa inasambaza bidhaa zake kutoka kwao kwenda kwa watu wenye changamoto mbalimbali za kiafya, au watu wanaotaka kujikinga wasiweze kupata madhara mbalimbali ya kiafya. Kampuni ya BF Suma nimesema ni watengenezaji wa bidhaa. Hizi bidhaa zimegawanyika katika makundi mbalimbali. Kuna bidhaa za mifupa na viungo, kuna bidhaa za kinga za mwili, kuna bidhaa za mmeng'enyo wa chakula, kuna bidhaa za mzunguko wa damu, kuna bidhaa za mambo ya sexual performance, tendo la ndoa kwa wanaume, lakini pia kuna bidhaa za hormones kwa ajili ya wanawake, na kuna bidhaa kwa ajili ya maisha ya kila siku au usafi binafsi. Bidhaa zote hizi kampuni ya BF Suma inazitengeneza. Kwa hiyo mwanachama aliyejiunga na kampuni ya BF Suma atakapozichukua hizi bidhaa kama mwanachama atapata kwa punguzo la bei, na atakapoenda kuziuza kwa watu wengine atapata 20% ambayo faida atakayoipata kwa kwenda kuziuza kwa mtu mwingine, na atapata faida. Labda nikupe mfano. Katika kampuni ya BF Suma tuna bidhaa mbalimbali, kwa mfano sabuni. Sabuni ni bidhaa ambayo ni pendwa sana, ni sabuni ambayo ni rahisi pia, ambayo kila mtu anaitumia katika majumba yao. Hii sabuni inauzwa shilingi 4,600. Kwa kuiuza hii sabuni kwa watu ambao sio wanachama inauzwa shilingi 10,000, na huyu mwanachama anapata faida ya shilingi 5,600, 5,400. Kwa hiyo kama huyu mwanachama atauza sabuni 10 tu kwa siku, ana uwezo wa kupata shilingi 54,000 kama faida. Unaonaje jinsi ambavyo ni faida nzuri sana? Kwa hiyo kuwa mwanachama wa BF Suma kunalipa, na hiyo ni moja ya sababu kwa nini unakuwa mwanachama wa BF Suma. Faida ya pili ya kuwa mwanachama wa kampuni ya BF Suma ni kuwa unapokuwa mwanachama wa BF Suma tunasema hautakiwi ufanikiwe peke yako, wafanye na wengine wafanikiwe. Wewe kwa sababu umeshajua namna ya kuziuza hizi bidhaa, na umeshajua faida mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye bidhaa, na wewe unapata fursa ya kwenda kuambia marafiki zako, ndugu, rafiki na jamaa, ili na wao waweze kujua uzuri wa BF Suma na faida ambazo utazipata. Faida ya kwanza nimezungumza, ni mauzo ya rejareja. Faida ya pili ni bonus. Hii bonus inapatikana kwa kila mtu ambaye umemuunganisha. Sasa tunaposema kuunganisha watu, watu wengi huwa wanachanganyikiwa. Kuunganisha mtu ni yale mabiashara ya upato? Hapana. Kampuni ya BF Suma, mtu anapojiunga na kuwa mwanachama, kuna bidhaa maalumu ambazo anazipata. Kisha kuwa mwanachama, sasa una uwezo wa kunufaika kupata bonus, ambayo bonus yako inategemeana na mauzo uliyoyafanya wewe na mauzo waliofanya watu walio kwenye timu yako. Ninaposema watu walio kwenye timu yako, unapata fursa ya kuweza kuwaunganisha watu wengine chini yako, na hao watu watakapofanya mauzo utapata bidhaa kama utapata bonus ambayo ni faida unayopata. Faida ya nne ambayo utaipata kwa kuwa mwanachama wa kampuni ya BF Suma ni pamoja na tunasema ni ngazi ya uongozi. Unapojiunga mara ya kwanza unakuwa na levels mbalimbali, ngazi mbalimbali, vyeo mbalimbali ambavyo unavipata
kulingana na mauzo ambayo umeyafanya wewe na timu yako. Kwa hiyo kadri unavyozidi kuuza mauzo, wanajumlisha tokea siku ya kwanza ulipojiunga mpaka siku zinapoendelea, unapanda level kutoka level ya kwanza kwenda level ya pili, kwenda level ya tatu, kwenda level ya nne, mpaka level ya mwisho kabisa ni level ya 12, ambayo mimi binafsi nipo kwenye hiyo level, nimeshazipita zingine zote, ndio maana nakufundisha njia rahisi ya kuweza kuzipita hizo level. Kwa hiyo hiyo level inaitwa star 1 mpaka star 12. Kwa hiyo utapitia level mbalimbali. Unapofika level ya 7, maana yake wewe unakuwa ni kiongozi kwenye kampuni ya DF Soma. Hasa kwenye level hiyo, kila unapotengeneza mtu mwingine chini yako anapokuwa na level kama hiyo ya 7, wewe unapata bonus ya uongozi. Sasa hapa unaanza kulipwa kwa sababu umetengeneza viongozi, na viongozi wako wa chini wanafanya kazi, lakini unalipwa kulingana na kazi ambayo viongozi wako wanakuwa wanafanya. Hapa kuna exclusive bonuses nyingi ambazo utazipata, na ni pesa nyingi na ni pesa kubwa ambayo utaipata, itakufurahisha kwa sababu unakuwa umeingia kwenye uongozi, level ya uongozi. Kwa hiyo hii ni fursa pekee ambayo huwezi kuikosa, itumie uweze kuipata. Mimi pia na viongozi watano ambao top leaders, ambao hao wanapofanya kazi wao kutengeneza viongozi wengine, mimi nanufaika. Hebu angalia jinsi ambavyo ni amazing. Kwenye maisha ya kawaida unaweza kufanya kazi leo, lakini baada ya kumaliza kazi yako usipofanya tena haiendelei. Lakini kwenye ngazi ya uongozi DF Soma ukifanya, unaendelea kunufaika na kuwa kiongozi na unapata malipo sawa sawa na uongozi ulionao. Kwa hiyo hii ni nafasi nzuri sana ambayo wewe pia ukijiunga unaweza ukapata. Tupo kwenye faida ya tano ambayo unaweza ukaipata ukiwa mwanachama wa kampuni ya DF Soma. Hii ni amazing sana. Faida ya tano ambayo unaweza kuipata ukiwa mwanachama wa DF Soma, hii tunasema ni International and Intercontinental Travel Award. Hii ni zawadi ya safari. Tunajua kwamba watu wengi wanapenda kusafiri kwenda maeneo mbalimbali, lakini cha kwanza wanachokosa ni sababu, cha pili wanachokosa ni pesa ya kuweza kusafiri kwenda hizo maeneo ambazo wengi wanatamani kwenda, cha tatu ni nini kinakupeleka huko. DF Soma inasema usiwe na wasiwasi, kuna hizo zote ambazo unaweza kuzipata kwa kuweza kusafiri. DF Soma wana safari ambazo ni mabara, tunasema kwenda Dubai, kwenda South Africa, kwenda Abu Dhabi na nchi nyingine ambazo ziko pembezoni mwa nchi za Afrika. Unakwenda huko, sababu inayokupeleka ni kwenda kupata exposure, kwenda tu kufungua mawazo yako, kuona kwamba kuna dunia nyingine nje na dunia uliopo wewe. Nchi wewe labda umezaliwa Tanzania, umekulia Tanzania, haina maana Tanzania labda eneo ambalo upo wewe ndio hilo hilo. DF Soma inakupatia fursa, lakini cha muhimu ni kwamba ticket, nauli ya ticket ya ndege kwenda na kurudi ni gharama ya kampuni. Sababu ya kwenda, kunakuwa na mikutano, ni kampuni. Visa ni kampuni. Street passport, hiyo ndo kazi yako tu kuweza kuitafuta. Unakwenda kwa muda wa siku 7, unakutana na viongozi wengine wenye uzoefu, watakufundisha mbinu mbalimbali za kuweza kufanikiwa na kuweza kunufaika ili uweze kuyaona mambo ambayo ni mazuri. Kwa hiyo ni sababu ambayo pia mimi binafsi nilifanya niweze nijiunge DF Soma, lakini pia si hiyo tu, lakini pia kuna international. Hapa tunazungumzia kwenda mbali zaidi, kwenda kama China, Beijing, kwenda Hong Kong, kwenda Marekani, Las Vegas, New York, Los Angeles, sijui Texas na maeneo mengine mengi sana. Kampuni ya DF Soma inakupatia fursa ya kwenda maeneo hayo ambayo wengi wana dream kwenda, lakini hawajawahi pata fursa ya kwenda. Kwa hiyo ukijiunga na ukuwa mwanachama wa DF Soma, ukafanya kazi kwa bidii, ukahudhuria madarasa wanayofundisha mambo haya vizuri, ukayaelewa, ukafanya, tambua kwamba wewe utakuwa ni mmoja kati watakaosafiri kwenda maeneo mbalimbali duniani. Faida nyingine unaweza kuipata ukiwa mwanachama wa DF Soma tunasema ni car award. Kuna luxury car na normal car award. Hii ni fursa pekee ambayo unaweza kupata kwenye kampuni ya DF Soma kuendesha gari la ndoto yako. Maana yake ni nini? Maana yake ni hii. Ukiwa mwanachama wa kampuni ya DF Soma, huhitaji kuanza kusave pesa kidogo kidogo ili zitoshe uweze kununua gari. Usijali. Fanya kazi na kampuni ya DF Soma, kuna vigezo maalum ambavyo wameviweka na gari linatolewa kila mwaka. Kwa hiyo una fursa ya kushinda gari kila mwaka, ambapo fursa hiyo anapewa kila mwanachama. Ukifikisha points ambazo ni 120,000 ambazo utakuja kufundisha kwenye madarasa mbalimbali, una uwezo wa kupata gari yenye thamani ya $12,500 au sawa na thamani ya Tanzania $1,28,750. Mwaka huu kuna watu wengi sana wameshinda magari kama hayo, na wewe pia unaweza ukashinda gari kama hiyo. Kwa hiyo ukijiunga na kampuni ya DF Soma, huku unafanya kazi ili ulipwe bonus, lakini at the same time zile points zinapokusanywa ndani ya mwaka mzima zinakupatia fursa wewe kuweza kushinda gari ambalo gari hilo utakalopenda, najua tu utalipenda na itafurahisha.
binafsi nimeshashinda magari matatu zaidi BF Soma kwa sababu ya marketing plan. Kwa hiyo na wewe pia unaweza ukashinda magari mbalimbali kupitia kampuni ya BF Soma, kwa sababu hiyo ndio fursa ambayo inakufanya wewe uweze kujiunga na kampuni ya BF Soma na kuyafanya maisha yako yaweze kuwa tofauti. Lakini gari nyingine linaitwa luxury car award. Hapa tunazungumzia Range Rover, Porsche Cayenne, Mercedes Benz, Prado na magari mengine mengi ambayo ni ya thamani ya juu, ambayo kihalisia katika namna ya kawaida sio mtu wa kawaida anaweza kaendesha. Lakini BF Soma inakupatia fursa ya kuweza kupata gari kama hilo. Kwa pale utakapokuwa tu mwanachama wa BF Soma na utakapofika ngazi ya juu ya uongozi kuanzia crown leader na senior crown leader, maana yake ngazi ya 11 na ngazi ya 12 ndio wanaopata fursa ya kupata gari nzuri kama hizo. Kwa hiyo utakapofanya kazi na BF Soma, weka kwenye malengo, jua ipo siku utaendesha gari la maana, na utaendesha gari la maana kwa sababu fursa ipo. Kwa hiyo jiunge sasa, na utakapofanya kazi BF Soma mtafute kiongozi wako akuelekeze vizuri, baadaye utakuwa mshindi wa magari. Nataka nizungumzie faida utakayopata ukiwa mwanachama wa BF Soma, ambayo hii ni faida ya mwisho, ni Villa Fund. Naposema Villa Fund, huu ni mfuko maalum ambao BF Soma imeutenga kwa ajili ya viongozi kwenye ngazi ya 11 na ngazi ya 12. Kwa sheria ya kwanza, ili uweze kunufaika na huu mfumo, unatakiwa uwe kwenye ngazi ya 11 au ngazi ya 12. Na kama utaweza kuwa kwenye ngazi hiyo kwa muda usiopungua miaka 4 au 5, kampuni ya BF Soma itakujengea nyumba yenye thamani ya dola za Kimarekani 200,000. Naposema dola za Kimarekani 200,000, si chini ya shilingi milioni 480. Nyumba ya milioni 480, wewe mwenyewe unajua, unaijua ni nyumba ya namna gani. Kwa hiyo utapata fursa ya kuweza kushinda hiyo nyumba, na hiyo nyumba itakuwa ni ya kwako. Mimi binafsi nakimbilia kwenda huko, sijapata bado, lakini nakimbilia kwenda kwenye hiyo nyumba. Nafikiri Mungu akipenda mwakani au mwaka kesho kutwa, nitakuwa ni mmoja wapo kati ya watu wengi watakaokuwa kinufaika na huo mfumo, mfuko wa nyumba Afrika. Kwa hiyo yote hizi ni sababu BF Soma imetengeneza maisha mazuri kwa ajili ya kila mtu, kwa wale ambao wameamua kubadilisha maisha yao kwa kupitia fursa hii. Kubwa zaidi ni hili, kampuni ya BF Soma inafanya watu wa kawaida kuishi maisha yasiyo ya kawaida. Sio kama lugha imekaa vizuri, watu wa kawaida ambao yawezekana hawakupata bahati ya kwenda shule, yawezekana kwenye fursa mbalimbali za kimaisha wamekosekana, yawezekana hawana opportunity ya kuanzisha biashara kubwa kwa mtaji mkubwa, lakini yawezekana wameshindwa kukosa experience ya biashara, wameshindwa chochote kukifanya. Lakini biashara ya BF Soma inahitaji mtu yeyote, hata wa darasa la 4 anaweza akafanya vizuri, kwa sababu uzoefu unaupata hapa hapa, unajifunza hapa hapa, kila kitu unakifanya hapa BF Soma. Kwa hiyo kwa ujumla, hizi ndizo faida zote unazoweza kuzipata ukiwa mwanachama wa kampuni ya BF Soma. Kwa hiyo kama unataka kujiunga na BF Soma, mtafute mtu aliyekutumia video hii, mwambie akuunganishe kampuni ya BF Soma na kuelekeze madarasa, namna gani utapata madarasa vizuri, utajifunza, na baadaye utakuwa mshindi kama sisi ambavyo tumekuwa ni washindi. BF Soma inakupatia fursa sawa kwa kila mmoja wetu. Karibu ujiunge sasa ili uweze kuwa mnufaikaji mkuu wa fursa hii ya kampuni ya BF Soma. Asante sana. BF Soma imekuja Afrika kuja kubadilisha maisha yako. See you.